Siku 12 baada ya mgodi wa Bimbo kuporomoka, juhudi za kumwokoa Tom Okwach ambaye bado amefunikwa timboni zinaendelea, huku matumaini ya kumpata akiwa hai yakizidi kudidimia. Vijana wanaendelea kujaribu kumwokoa Okwach ambaye alikuwa kati ya watu 8 walioporomokewa na timbo hilo na kuwazika wakiwa hai. Ingawa 6 kati yao wameokolewa wakiwa hai, mmoja alipatikana akiwa ameaga dunia. Wanaendesha shughuli ya uokoaji wamekabiliwa na changamoto za vifaa na utaalamu. Tunajaribu hapa hivi chini kutafuta mwenzetu, lakini tuna imani tutampata. Sasa changamoto yenye tuko nayo hapa ni changamoto ya chakula. Unapata tunafanya kazi hapa, mtu anatoka hapa chini akienda juu, aenda kunywa maji na narudi. Unapata mtu ametoka anaenda kula lunch home, arudi. Nasema miswa watu wa mkomo na wameanza leo. Sasa tunaomba tu Mungu akijalia sisi tunaweza kumpa